Zaburi 103 mstari wa pili. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Ni vyema kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametenda. Ninamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi wake amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami ninamsifu. Niwewe umefanya haya bwana.
Tukuza.